nakuona ndugu yangu unapiga tu vitu vyako. Hapo ananongeza kingine hapo. Haina shida, mimi nitaongeza. Ah, ndio vitu vyangu bwana. Leo utakupiga kisichana. Leo kisichana na hali ya hewa hii. Ndugu wangu Jafeti. Mbona kidogo unaona kama duka kidogo nimeona. Unaona hizo kipukevu? Hamna, mzigo hapa mzigo tumeisha, nataka nikachukue mzigo mwingine. Utaliona na kesho kija hapo hoteli kufuru. Yaani wewe unachukua mzigo unajaza. Yaani hapa mimi hapa. Unaweza kuona kesho kija kutoka kumejea. Mimi napambana kuliko wewe ndugu yangu, unapambana. Na ni kweli mimi nahitaji kupambana ndugu. Unajua maisha. Mimi tuangalie sana hapa. Naona mimi na fight sana chikiduka kisiki kikafu. Kweli pambana pia. Sina na fight kwa kweli, anapambana kwa kweli ndugu yangu. Sababu ningekuwa mbona sasa hivi unaona hata simweki mtu. Yule kijana unamkutaga kipindi kile nimemtoa. Umefanya vizuri. Kwa sababu ulikuwa kija unakuta nimehesabu kichuzika uone chochote. Mimi tu nikomae tu mimi mwenyewe. Nikitoka nafunga. Alafu mwanangu unaniambia kuna shughuli. Sio kuna mtu sikumpanga naye siku. Nani sio kani mapo mimi siku msema naye. Ni kweli nilikuwa na rafiki yangu. Na kama nilipokuambia hapo awali, nilikwambia na mpango wa maisha na biashara kingine. Nikomaa pale kwa. Mimi nataka niingie huko na kwa maana sasa mimi nataka nifanye kwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo unataka kuniambia unaacha kabisa kilimo? Mimi kilimo naacha nacho bwana. Haina bwana. Mimi bwana nitaendelea. Utaendelea? Nitaendelea. Na unajua mimi kilimo nakiamini sana. Ninajua uwezo kuliacha shamba likalalili kama tu hivi. Ni kweli mimi nakiamini sana kilimo sababu kilimo ninaamini kwa sana mkubwa katika. Unaweza ndugu yangu? Mimi kama naji wewe, mimi usinione mimi ninakunyunyua madudu kwa kona sana kile. Kwanza kwa jamaa nikachukua jingine. Ngoja kwanza. Utaenda kukabiliana na changamoto? Ngoja kwanza niongeze nyingine, hizi ndio zimekuwa. Wewe ongeza, hiyo haina shida. Wewe weka tu bwana. Nimepigiwa tu simu kwamba mtoto shuleni kaumia. Hivi natoka kumfuata shuleni kwa? Kwa hiyo sijui kama kavunjika, sijui katebuka pata sijui. Sasa wifi, naomba wewe uende nyumbani. Mimi nikitoka tu kabla sijafika nyumbani, lazima nipite kwako. Asante. Pole sana. Haya bwana. Pole wifi. Ngoja mwaifi. Hata sina tena nalolielewa yani. Twende dele, twende basi. Tambia. Kio kwa ni mpenzi wangu nimeenjoy sana. Sure. Kiona hapa mimi. Mama, mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo kama rafiki yako? Nakuuliza yuko kama rafiki yako? Alikuja kunitembelea.
nasikia sikia sana taarifa zako. Kwamba wewe hapa ni kama danguru. Unaingiza wanawake wa kila aina. Leo anatoka huyu, kesho mchina, siku kesho kutoka mwarabu hapa ndani ya nyumba yangu mimi. Nilikuwa siamini. Mama wangu naomba nikwambie tu kweli. Mimi yule ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kama mpenzi wako? Kwa kipengele kile cha kumuita huyo mtu. Kwa kwako wewe. Umechukua watu gani za kusababisha umuite mtumba? Mama, hilo swala lazima tuwe tunakubaliana. Unapokubaliana mkiliziana tunapeleka kwa wazazi. Uchumba na mambo mengine yote huko. Sio hapa ndani ya nyumba hii ninojenga mimi na marehemu mume wangu. Kwa shida na tabu zote. Leo nakuja kufanya dangulo eti mchumba. Ushakusikia wapi habari kama hizo? Anaitwa mchumba baada ya kuwa amefuta taratibu zote. Tumepeleka posa, tumepeleka mahali. Huyo tayari ni mchumba. Kishafunga na ndoa ndo mke sasa. Uone mtaita kia sala sala tu mchumba. Halafu naomba nikwambie kitu. Hivi mchumba au mke akumwoa atakuwa huyo? Ananifyonza mbele ya macho yako. Mama, alikuwa baba tulifunga kwa nyumba. Najua amekukosea. Kwa mantiki mke wewe atakuwa anaheshimu yule anayemfahamu au somfahamu kama hivyo nifyonzo na matusi juu. Si ndo maana? Ni maadili ya wapi haya? Mama. Naomba unisamehe kwa kula mama. Naomba unisamehe kwa kosa. Oh, mwanangu ni mkubwa. Hata kama utakuja kutafuta mchumba, naomba uwe mwangalifu. Angalia mwanamke wa kumuoa. Hebu mtathmini kwanza, sio unakurupuka kurupuka tu. Bado umempenda si mweupe mrefu si namna gani? Sio anamgua bia wenzake wenyewe siku mnasema sitaki kusikia hizo habari. Jiridhishe. Mchunguze. Ndio fanya taratibu unazotakiwa. Ni teri. Haya. Irene. Irene. Mama anakuita. Mbio unapokuwa shuleni unapunguza lakini unielewi tai. Naangalie sasa. Wazee wanaendelea na masomo kule wewe upo nyumbani. Mama. Hapa nakukanda kesho shule hata kwa kufaluka uende shule kesho. Mama pole pole lakini. Mama. Mama. Tukiki na kwamba tumbo kama tukiki bwana. Bwana hebu tulie na kukande bwana utavimba huu. Na kesho kaluka tena kama ulivyokuwa jana. Mama, mama. Basi nafuta sasa. Yeah.